safina imeundwa na rais wetu William Ruto. Amenituma mimi Noa kuwaomba tafadhali, ingieni kwa safina tafadhali. Mafuriko isiwamalize. Mheshimiwa Ojamong, ingia kwa safina. Hii Kiswahili mingi unaongea hapa, uongelee ndani ya safina tafadhali. Tusiongelee nje, mafuriko ikuje muzami. Mimi naomba tafadhali, musimame na rais, kwa sababu rais ndio rais wa Jamhuri ya Kenya.